shoot them. Fast lane. Hey! Fast lane on a kuja. Fast lane. I'm on the fast lane. I mean, in a car like an affordable brandy, you know, the packaging is okay. What is that? I mean, I can't affordable. Aya, I day. Actually, in a Mzinga. In a Mzinga, I'm in a fast lane. Brandy, I was asa. Inaka kuonja honey. Tunaka kusikia mabiz mali hapo hivi. Na ni legendary bado. Ni mambo mbaya hata venye tu inaka. Nakapenda venye kanaka. It is a beautiful color. Inaingiana na nini? Na brandy. Yeah. Brandy ni wazo wako na manyumba huko Githurai. Mabandu. Zao ndo wanakuja hizo mabrandy huko. Kweli. Ukayangu wa 1970 angekuwa hapa. Kuna tura kunyola brandy 2023. Ah. Mimi najua mzee pata demand anapenda brandy. Sijui cause mimi never order brandy. Nani anapenda brandy? Uka. Inanipea hii chupa. Hii chupa inanipea vibes za Lejo. Unakumbuka Lejo? Lejo Maria. Ilikuwa inaitwa kwa Lejo Maria. Hey, mzee Lejo. Lejo. Ile show ndio nikatapika. Lejo, Lejo na ilikuwa mbaya. Hapana. Hii wewe unasema world smoothest. Tunajua smooth ni nini? Twende gaze. Twende gaze. Twende gaze. He? Girl. First time in a while nimekunywa brandy. Iko na aftertaste weird. Ayo ni taste gani msee? Kuna aftertaste iko. Hapana. What's up? Hey, brand is not it. Ai msee iko na ki aftertaste kingine bana. Ai si kitu. Unajua kuna magukero liko na kunyonga ma brand. Bro, sizo amezoza kuzoza. Unajua? Yeah. Mdomo wao imezaeka. Haijazoea test. Hata mimi sijapenda hii. Hata na sweat. Nasikia ni kani kuogeshaji bro. Natoa breath ya usaya. Wewe, kuna brand utakunywa whisky na wanja wenyewe. Iko kwa line ya the Carolia Fast Lane. Iko kwa Fast Lane. Songe. Bro, jana nikwambie. Yeah. Ila lazima ukomona mengi. Imenikumbusha mahali mbali sana. Brand ni ya watu wanaona mengi. Hey, Borake umeka base. Umeka base ya chakula. Kwa brandi. Hapana. Kwa brandi. Peleka kuka yako club. Udasikia, nilete brandi. Mkona brandi gani lakini? Mkona kalisha. Red Viceroy. Ama Rich. Hata sitaki kubua.